hit the headlines because juzi ulikuwa tu ma voice notes tu nini nini. How was that for you? Ilikuwa ukweli, ilikuwa uongo? What was it? Ni sauti yako. You're talking last week. Now it's all about Moji. So let's support Moji. Mr. Seed, I cannot be with you right now and not talk about the leaked audios. How was that for you? Leaked ya nani? Leaked audios of people talking about other people, talking about you especially. There was that leaked audio that went viral of you talking, being spoken about that you have a relationship with someone else, not Nemo. Kila mtu anajua relationship yangu, kila mtu anajua bibi yangu, unajua? So, mwenye akona, and then let me tell you, kama una, like, if you're not impacting people, auta fight you, yani, watu watakuwa wanakuona wana pass, lakini ukiona maisha yako na impact wasi, and people are loving what you do, lazima kuwe na fight. Yeah. You understand? So, naweza sema, everything in happen kwa maisha yangu, kuna reason, na hizo ni challenges the life. Mapito, hata mpaka zaini kuna wimbo. Kitu fani ni ati sirili zingi, hizi ngo songs na mwana nimezi record, ziko. Yeah. So ni ile tu, sanine situation ina happen, nikitoa ina relate na hiyo situation. Kama siwezi, ni wimbo ya 5 years ago, si wimbo ya sahi. So vile nilitoa watu wakona ni kama na address issue imekuwa hapo. But for me, kuna vitu nilisikia. I've not done interviews for 2 months. This is the first interview I'm doing. Okay. And I must be honest, kuna vitu zilini hurt sana. I cried for like a week. Nilikuwa najifungia tu kwa nyumba crying. Niki imagine. Sasa niseme aje, like a human being can come out of, I don't know where, akuja anze kufanya. So, again, see right, mimi kwangu, ilini hurt sana and nashukuru God nili overcome and God alini help. Jio time nilikuwa in prayer, by the way, nilikuwa in fasting for like a week. So hizo vitu zilini hurt sana and nasema God alini heal na bado God akani bless. Yeah. Bado nikafanya traditional wedding. I paid for everything, I paid for mahari. Yeah. Nikisema hapa budget itakuwa tena. Oh, watu wanasema oh amenisponsor, oh nilieka chama wakakuja whatever man, but nasema God did it.